sallama ni dawa, kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa ar-ruman au tunda la komamanga. Na namna gani basi bin Adam wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Kuna mtu anatoka sana damu puani. Kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu. Ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unampita mtu bila kujifahamu. Walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga. Ndani yake tunda hili lina madini ya chuma. Allah tabaraka wa taala amejalia alima ganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa tannic asidi. Basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana. Ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari namuita chini ya signata. Maua ya komamanga kadhalika vile vile na nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya maradhi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana. Na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga na uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu. Kufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi, pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Basi kama mtu anachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi ana nafasi nzuri ya kumuondoshea maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bi hurmatillahi tabaraka wa taala.